anasubiri urudi pale ulipoachia wito wako. Uwe mtawa, padre, katekista, kiongozi mlei, mume, mke, baba, mama wa familia, kama alivyokupangia katika kanisa lake takatifu. Hakuna mtu mwingine atakayevaa viatu vyako na kulima tuta lako katika shamba la Bwana. Tuta lako ni lako tu. Usipolilima litabaki halijalimwa milele yote. Kumbukeni wapendwa, wito wako ni for life. Wito wako ni kwa maisha yako yote. Ukifeli, Yesu atategemea kimya kwamba utapata akili, utafanya maamuzi sahihi na utarudi kukamilisha jukumu lako kama alivyofanya mwana mpotevu. Wapendwa, hivi punde tutakaa mezani katika karamu ya Bwana, yule aliyejitoa sadaka msalabani ili tukombolewe na kuishi milele. Dhumuni letu la kukaa mezani pamoja na Bwana, hasa kila siku ya Dominika, ni kujifunza namna ya kufanana na Bwana. Wapendwa, umisionari wetu unaanzia hapa katika Ekaristi, kutoka katika nguvu yake isiyopimika. Tukishafanana naye kwa kushiriki karamu yake na kumpokea katika komunyo takatifu, tunaenda kumtangaza huyo Yesu kwa neno, tendo, sala na mfumo wa maisha yetu ya kumfuata yeye. Tunatakiwaje basi kuinjilisha katika maisha yetu? Zipo njia tatu kuu. Ya kwanza, kwa mfano wa maisha yetu bora ya Kikristo ya kila siku. Njia ya pili ni kwa njia ya sala zetu za kila siku katika parokia yetu. Njia hii ya pili inatekelezwa vizuri mno na waamini wanaosali misa zetu za kila siku, na kwa namna ya pekee wanafunzi wetu wa boarding wa Blessed Edmund, ambao ninawashukuru sana kwa kutuombea pasipo kuchoka na kufanikisha miradi yetu yote ya miaka ya karibuni kwa sala zao za kila siku, hasa rozari ya Bikira Maria. Njia ya tatu ni kusaidia kazi za uinjilishaji kwa hali na mali, na ndivyo tunavyoombwa leo na Baba Mtakatifu Leo wa 14, siku ya Dominika ya misioni, tufanye kwa kutoa sapoti ya kiuchumi ya kazi ya umisionari katika mazingira yetu na ulimwengu mzima. Wapendwa, kumbukeni, usipomhubiri Yesu na ufalme wake katika maisha yako kwa vyovyote vile, mara nyingi hata pasipo kujua, utamhubiri yule mwovu na ufalme wake wa giza tu. Hakuna njia ya tatu ya kutofungamana na upande wowote katika Ukristo wetu, kama wanavyodhani wengi. Lugha ya maisha yetu ya Kikristo, kama alivyotuonya Yesu mwenyewe, ni ndio, hapana. Hakuna msimamo wa neutral. Wapendwa, niliambiwa zamani na wenyeji wa maeneo haya kwamba jina Wazanaki maana yake ni Bajanaki. Mmekuja na nini? Sijui ni kweli, ni uongo. Tunapoadhimisha leo Dominika ya misioni kwa mara ya 99 katika kanisa Katoliki, tujihoji katika ukweli mbele ya Mungu. Sisi tunawaendea watu wengine na nini? Tuchochee basi leo mioyoni mwetu utayari wa kujitoa sadaka kwa ajili ya wale tunaotumwa kwao, kuanzia familia zetu hadi ulimwenguni, kwa kutumia njia tatu nilizoeleza. Kama wanavyofanya vizuri sana
wataalamu wetu wa macho kutoka Foundation of Ophthalmologists for Africa, ambao kwa muda wa zaidi ya miaka 10 wanakuja kwetu kila mwaka kwa upendo na huruma, wakiwarudishia maelfu ya ndugu zetu wagonjwa uwezo wa kuona vizuri zaidi na kutufundisha kutunza kwa hekima macho yetu na afya zetu.